Gavana wa kaunti ya Kakamega Olano Wemunini wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya ni wasiakana ena wikwatio muthungululo wa chama kiunu kwithio kikika kwanza ila ya ilite obamona kutoa isi ya unyubani munene ukitoa mwaka wa ngili na miongo ili na ile Tanzania imwe ya kutoa isi ya siasa isu ayasiakana Kenya yuba levi kite ni ilite kwithia ikwatiania na kusakuana kwa mwuo. Angalia mambo ya nomination ya ODM kwa sababu hiyo ndio inaleta shida katika chama chetu. Tunataka fair and free nomination. Kama wewe unatembea na mimi ni Oparanya unasema utapata tikiti ya bure, hii hakuna. Na tuna viongozi wengine katika ODM. Ukiwa kiongozi kama chairman unasema ati wewe umepewa certificate tayari. But certificate iko kwa mfuko. Unaenda mbele ya watu unaonyesha watu karatasi, bo wewe umepata certificate tayari. National Election Board ya ODM ndio ina mamlaka ya kupeana certificate. Hakuna mtu mwingine.